Dunia zote Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Na kama kuna mtu amemuguza kwa sababu hii serikali ya William Samoei Ruto haikuwa inataka Magoha, haikuwa inataka Matiangi, sasa tumeanza kuona na vitendo. Magoha kama Mungu amemchukua ni sawa, lakini kama alidungwa shindano kama amedungwa, kwani Ruto hajamaliza hata mwaka na watu wameanza kukufa? Hii si Mungu.